Nadia Njoroge aliniambia a happy cow is a happy farmer. Yeah. Ama ulisemaje? Nisema a happy cow, a happy farmer. Ng'ombe akifurahi atakufurahisha na wewe. Haya. Basi mheshimiwa rais amenunua ng'ombe na ameomba mzee Ololo Igero wa miaka 94 aje hapa. Karibisheni ng'ombe rais. Mwenyewe apewe ng'ombe zake. Sukuma ng'ombe zielekee pale kwa president. Ng'ombe wenyewe ni wapole, hawataruka, msiwe na wasiwasi. Izunguke karibu na president. Mheshimiwa gavana amenunua, Mr. Kimani amenunua na rais amenunua. Basi mheshimiwa rais amempatia mzee Ololo Igero ng'ombe ndume. Makofi. Makofi, makofi sana. Asante sana, asante sana. Ukisalimia rais na mkono anakupatia ng'ombe. Kwa hivyo mheshimiwa kama anasalimia rais kwa niaba yangu anisukumia ng'ombe moja hapo. Kuna ndio tuwe na uhusiano wa ng'ombe sasa. Makofi kwa hao wanunuzi wameshinda. Ondoeni ng'ombe sasa, ondoeni. Tunaingia group nyingine iko hapa. Dr. Kiprono atatuongoza kwa utaratibu huo. Tuendelee. Kindly bring that bull, please. Yes, this bull came from Trans Nzoia County Sprout Dairies. Baba yake anaitwa Silva kutoka Holland na mama yake anaitwa Nyairo. Ni ng'ombe ambaye anatoa lita 35 ya maziwa. Ndume mwenyewe ni miaka 3 na ni kilo 1400. Huyu ndume huyu anaitwa Tom kwa jina, anatoka Trans Nzoia Sprout Dairies. Bwana Njoroge ndio yule pale mwenyewe wa huyu ndume na ni breeder pia. Huyu ndume amezaliwa na ndume anaitwa Silva kutoka Holland na mama yake anaitwa Nyairo, ametoa kilo 35 ya maziwa. Ndume mwenyewe ni miaka 3 kwa umri na ni kilo 1400 kwa ratili. Tutaanza kumuuza huyu ndume. Bwana Njoroge, hebu inua mkono watu wakuone. Please. Yes, that is Mr. Njoroge, the breed of the bull. Ndio. Tuanza na 1,900,000. 900,000 senator. Yes, 910 president. 910? Oh, 950, sorry, president. Mara ya kwanza, 950. 1 million? 1.5 million? President? Sorry, 1050 president, pole sana. 1050 president, 1,050,000. 1,100,000 senator, 1,150,000 president. Mara ya kwanza, mara ya pili, done. Asante sana president. Basi mheshimiwa rais amechukua ndume huyo kwa 1.150. Sasa ningependa kusalimia rais sasa na mkono. Nimeona akisalimia watu na ng'ombe anawajia mtu ng'ombe. Asante sana rais, pongezi kwako. 1.150 imekwenda kwa rais. Ted. Wacha nisalimie rais. Asante sana rais kwa kunisalimia. Milioni moja, 150,000 imechukuliwa na president wa Kenya. Wapi makofi jamani? The president has taken that one.
Congratulations, Mr. Njoroge. Mpigeni Njoroge makofi. Ameuza ng'ombe mara hiyo hiyo. Rais anangoja kunisalimia. Rais anangoja anisalimie hata mimi tuongee mambo ya ng'ombe. Asante sana mheshimiwa rais. Haina ng'ombe. Asante sana, pongezi sana. Haya, auctionia tunaendelea. President amenisalimia, hiyo ni deni. Your Excellency, we have a lot of heifers from Sprout Dairy in Kiminini. These are going as a lot of 3 heifers. Na wote wako na mimba. Tutaanza kuuza hao heifers saizi. Na tunaanza na bei ya 1,800 for the 3 heifers. Wote wako na mimba, wamepandishwa na wanatarajia kuzaa. Asante, tunaanza na 1,800 for the 3 heifers. 800,000 for the 3 heifers. Yes, they are going for as a lot of 3. 800,000, Senator, for the 3 heifers, 800,000. 800,000, Maria Kwanza. 800,000. Any other bid? 800,000 for the heifers. 800,000 for the heifers. Any other bid? Maria Pili. Done. Thank you very much, Senator. Asante sana, Senator, kukusupport hii show. Basi, mwesikia Senator Ledama, Senator wa County ya Narok, amechukua ng'ombe watatu wa maziwa kwa shilingi 1,850. Wapi makofi? Amechukua ng'ombe wa maziwa. Senator ni mwerevu. Yeye anaona maziwa, yeye haoni nyama. Pigeni makofi ile Ledama amechanuka hapo. Amechukua maziwa. Sasa ataungana na president kwa sababu ya hiyo ndume. Sasa mbegu inatoka kwa ile ndume ya president inaenda kwa hawa. Alafu sasa hiyo ni kuangukia.